Kwa kipolisi Kinondoni limesema kifo cha mwandishi wa habari wa kituo cha ITV Blandina Sembu sio cha kawaida kwa sababu mwili wake umekutwa na majeraha ikiwemo upande wa jicho. Hayo yamebainishwa na kamanda wa polisi Kinondoni ACP Ramazani Kingaya ambapo amesema makachero wanaendelea na upelelezi kwa sababu eneo ambalo mwili wa marehemu umetupwa sio eneo ambalo ameuawa na pia mwili wake umekutwa na majeraha ikiwemo eneo la jicho ambapo inaonekana amepigwa na kitu kizito. Kwa ujumla ni kwamba hali ya usalama kwenye mkoa wa kipolisi wa Kinondoni imeendelea kuwa shwari pamoja na kuwepo matukio machache ambayo nitayazungumzia. Hali imeendelea kuwa shwari kutokana na ushirikiano ulivyo kati ya jeshi la polisi na wananchi. Naomba nianze kwa kueleza tukio moja la mauaji ambalo limetokea usiku wa kuamkia leo. Ningependa kuwajulisha kwamba mnamo tarehe 27 mwezi wa 3 mwaka 2021 majira ya saa 5:30 katika maeneo ya Maryland bar njia panda ya ITV, watu wasiofahamika wakiwa na gari aina ya Noah ambayo bado hatujaitambua namba walisimamisha gari eneo hilo kwa muda mfupi, na baada ya kuondoka ukakutwa mwili wa mtu mmoja jinsia ya kike ambayo baada ya kufuatilia alitambulika kwamba ni Blandina Sembu. Huyu ni mfanyakazi wa ITV Radio 1, umri wake miaka 47, ni Mkwaya, anaishi kule Zinga Bagamoyo. Baada ya tukio hili, ndugu waandishi, ni kwamba jeshi la polisi lipo mtaani linafuatilia utendekaji wa tukio hili ili kuweza kuwakamata wahalifu waliofanya tukio hili. Tunaendelea na uchunguzi. Ni kweli amekutwa na majeraha kichwa na ni usoni. Majeraha ambayo si makubwa sana, lakini kwenye jicho anaonekana kama alipigwa na kitu kizito kidogo. Jicho limevimba, lakini kwenye jicho pamevilia damu. Maana ni kwamba ni mtu ambaye alikutana na alipigwa na kitu kizito. Si kifo cha kawaida. Tunaendelea na uchunguzi na makachero wako kwenye field. Nafikiri muda si mrefu tutakuwa tumewafikia wale waliotenda tukio hili. Kwa sababu eneo lile ambalo ameokotwa marehemu sipo ambapo ameuliwa kulingana na ufuatiliaji wa kiuchunguzi. Pale ameenda kuwekwa tu. Kwanza kutokana na kwamba Noa ambayo ilimleta ilisimama pale dakika kama mbili tu ikiwa imewasha hazard. Baada ya hapo ilivyoondoka kwenye eneo lile, magari yalivyokuwa yanapita, kuna bodaboda zilikuwa mita kama 200 kutoka pale alipotupwa. Wanaona kama kuna mtu amelala. Kufika pale ndio wakakuta mwanamke, mtu huyu mwenye jinsia ya kike amelala, lakini baada ya kuangalia zaidi wakakuta amefariki dunia.